إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل قال الله تعالى الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج الآية وقال الله تعالى إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين عباد الله ndugu zangu waislamu enyi waja wa Allah nakuhusieni na kumhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake Qur'an al-hajj ashhurun ma'lumat wakati wa hija ni miezi maalum faman faradha fihinna al-hajj yote ambaye amekusudia katika miezi hiyo ibada ya hija akawa amehirimia fala rafatha asifanye jimai wala matendo au maneno yanayopelekea kwenye tendo hilo wala fusuka wala maasiya aina yoyote wala jidala fil haji wala mabishano na ubishi na mijadala katika haji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah na yote mtaifanya katika khairi anayejua Allah subhanahu wa ta'ala watazawadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab ndugu zangu waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka muda maalum watu waislamu wafunge safari kwenda kuitembelea nyumba yake tukufu Al-Kaaba na jambo hilo lipo katika wakati maalum kwa maana hawezi mtu kuhirimia ibada ya hija nje ya wakati huo wala baada yake lakini atahirimia katika miezi hiyo mitatu kama qala ibn Umar radhiyallahu anhuma miezi yenyewe ya Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja wa 10 min Dhilhijja
Shawwal na Dhulqa'da na masiku 10 yale katika mwezi wa Dhulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka nyumba hii watu waende kuitembelea kwa ajili ya ibada. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu, lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin, ni ile iliyo katika mji wa Makka yenye baraka. Nyumba hiyo na ni uongofu kwa walimwengu. يقول ابن كثير رحمه الله تعالى يخبر تعالى أن أول بيت وضع للناس أي لعموم الناس لعبادتهم ونسكهم يطوفون به ويصلون إليه ويعتكفون عنده. nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu wote, wakawa watu wanakwenda kuabudu, wanaswali wakielekea huko, wanaitufu nyumba hiyo, wanakaa itikafu wakajizuilia, wakaswali, wakirukuu na kusujudu katika nyumba hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anabainisha kwamba nyumba hiyo lalladhi bibakka, ni ile iliyo katika mji wa Makka. Ibadallah, الصحابي الجليل أبو ذر الغفاري رضي الله عنه alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala ya rasul Allah, Mtume wa Allah, ayu masjidin wudi'a awwala, ni msikiti gani uliojengwa mwanzo? Qala almasjidul haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni msikiti mtakatifu, Masjidul Haram, ambapo inapatikana al-Kaaba. Katika nyumba hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili ya waja kwenda kuabudu ibada ya haji, na watu wanakwenda kufanya umra, wanakwenda wakakaa na itikafu. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, ndani yake kuna alama za wazi wazi. Miongoni mwake ni jengo, mahala aliposimama Ibrahim wakati anajenga al-Kaaba katika zama zake. Waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia nyumba hiyo anakuwa katika amani. Tangu jahiliya, hata kama mtu atamuona mtu aliyemuua baba yake pale anatufu al-Kaaba, hawezi kumchukulia hatua mpaka atoke nje ya pale. Waman dakhalahu kana amina. Walillahi ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na Allah amewajibisha kwa kila mwenye uwezo katika watu kuiendea nyumba hiyo. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, ay man jahada fardh al-hajj, yoyote ambaye atapinga ufaradhi wa hija kwamba si faradhi, amekufuru mtu huyo, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hawahitaji walimwengu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwamrisha Nabii Ibrahim kuijenga nyumba hii, akamtaka awatangazie watu na kuwaita watu waiendee nyumba hii kwa ajili ya ibada. Qala Allah ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt an la tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imin والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. الله سبحانه وتعالى anasema, nakumbuka wakati tulipomuelekeza Ibrahim mahala ilipokuwepo al-Kaaba, sababu tufani iliiondoa al-Kaaba. Wakati Nabii Ibrahim zama zake anataka kujenga, haijui ilipo, kama wanavyosema wanachuoni wa tafsiri, ukaja upepo ukasafisha akaiona ile foundation ya al-Kaaba. Allah akamuonyesha mahala ilipo al-Kaaba, alla tushrik bi shay'a, tukamwambia usimshirikishe mimi na kitu chochote, usifanye shirki. Watahhir baiti, na isafishe nyumba yangu, litaifin,
kwa ajili ya watu wenye kutufu kwenye kuizunguka al-Kaaba, walqaimin, na wenye kukaa kwa ajili ya ibada wakakaa hapo itikafu, waruk'i sujud, na wenye kurukuu na kusujudu wanaoswali pia hapo, waadhin fi nnasi, na watangazie watu bil haji, ibada ya hija, watangazie watu waje katika haji kufanya ibada ya hija. Yatuka rijalan, watakujilia watu wenye kwenda kwa miguu, watakujilia wenye kwenda kwa miguu, wa ala kulli dhamir, na kila mwenye kupanda farasi ambaye amechoka amekonda kwa ajili ya safari na kazi, watakuja. Kila mwenye kupanda farasi atakujilia, au ngamia ambaye amekonda atakujilia kutoka kila mahala, min kulli fajjin amiq, kutoka katika kila njia iliyo mbali, mahala pambali kabisa mtu atasafiri kuja katika ibada hiyo. Ay nadi fi nnas, tangaza kwa watu, da'iyan lahum, ukiwalingania wao na kuwaita ila alhaji, kwenda kwenye ibada ya haji, ila hadha albayt, waijilie nyumba hii, alladhi amarnaka bibina'i, nyumba ambayo tumekuamrisha wewe kuijenga, kama qala ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Lakini pia tujue kwamba hii ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, buniya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wal hajji, wa sawmi Ramadhan. Na katika riwaya nyingine imetangulia saum, na pia ibada ya haji. Muislamu anapotekeleza, anapoitwa na Mola wake akaitikia wito ule ambao Nabii Ibrahim aliutoa, na wewe ukaitikia hivi leo ukafunga safari ya kwenda kuiji, fahamu kwamba unakwenda kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, nguzo tano ya Uislamu, unaenda kutekeleza nguzo hiyo. Kadhalika kuna kushuhudia mambo mengine, liyashhadu manafi'a lahum, na pia wapate kushuhudia manufaa yao kwa ajili yao, mambo mbalimbali ibada ya hija. Na kuna manufaa mengine, kuna manufaa ya kidunia na manufaa ya akhira, kama qala ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amma manafi'ul akhirah, anasema manufaa ya akhira, faridwanullah, ni mtu kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma manafi'ud dunya, ama manufaa ya duniani, fama yusibuna min manafi'il budni wadhibhi watijarat, watu wanapata ngamia, watapata faida, watauza na mambo mbalimbali ya biashara, kwa sababu hilo halikatazwi, bali katika washirikina walikuwa wafanyi hivyo katika masoko yao makuu, uqab, dhalmajaz, majanna, hawafanyi biashara. Waislamu wakaogopea watapata dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Al-fadl ay al-mal, wabtigha'u al-fadl ay at-tijara, hapana ubaya wowote juu yenu kufanya biashara kwa mali zenu alizokuruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu fadla kwa maana ya biashara, kama kule katika masala ya Jumaa Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, watu wakafanya biashara. Kwa hiyo hapana ubaya katika maslahi na manafi mtu kwenda haji na akapata maslahi mengine ya biashara, kujuana na watu na mambo mbalimbali. Hayo ni katika mambo yanayofungamana na ibada hii, na miongoni mwa manufaa yanayopatikana kwa yule mwenye kutekeleza ibada ya haji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله
وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أيها الناس، قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. ndugu zangu waislamu, jambo hili la hija ni jambo ambalo Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihimiza, kama katika hadithi ya Abu Huraira anasema alitukhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema: enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni nyinyi ibada ya hija, basi fanyeni hija, nendeni kuhiji. Kadhalik mtu asizembee jambo hili. Kwa hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam: man arada alhajja falyataajjal, anayetaka kufanya ibada ya hija basi na aharakishe, afanye haraka kuitekeleza ibada hii, kwa sababu hujui mtu nini kitakutokea. Kadhalik hadithi ambayo ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika sahiha: tabi'u baina al-hajj wal-umra, fuatisheni baina ya hija na umra. fanyeni umra, mfanyeni hija. fa innahuma yanfiyani, kwa sababu hivyo vitu viwili, hayo mambo mawili, ibada ya hija na ibada ya umra, yanfiyani al-faqra, inaondoa umaskini, ufakiri, wadhunub, na inaondoa madhambi. Ibada hizo zinafuta madhambi na zinaondoa ufakiri kwa mtu. Kama yanfi al-kiru khubth al-hadid, kama ile zana ya mfua vyuma inavyosafisha uchafu wa chuma, wadhahabi walfidda, na inavyoitakasa dhahabu na fedha, ikafuliwa ikatakata ikawa safi kabisa. Kama hivyo basi ibada ya hija na umra pia vinafanya kazi hiyo kwa yule ambaye hija yake itakuwa imetakata. Kama qala sallallahu alayhi wasallam: wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija iliyotakata haina malipo isipokuwa pepo. An yakuna mukhlisa, mtu awe na ikhlas, muwafiqan lisharia, atekeleze ibada yake kwa kuwafikiana na maelekezo ya sheria kama alivyofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mujtanib anil mahdhurat, ajiepushe na yote yaliyokatazwa, ajiepushe na yaliyokatazwa. Kadhalika mtu ahiji bimalin halal, kwa mali ya halali. Asiende mtu kufanya ibada ya haji na mali ya haram na mali ya dhulma, la yusamma mabrura. Hija hiyo haitaitwa mabrur kwa sababu ndani yake kuna mali ya haram. Kadhalik katika fadhail ni kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha akielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo watu wengi wanaachwa huru na moto, na mahala ambapo watu wengi wanaachwa huru na moto. Aisha radhiyallahu anha anasema kwa maneno kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam: ma min yawmin, hakuna siku yoyote, akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar, hakuna siku yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakithirisha zaidi kuwaacha watu na moto min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Na siku hii
inakuwa ni katika masiku ya hija. Si kwamba mtu ataamua siku nyingine atakwenda katika viwanja vya Arafa asimame kwa sababu ya kuachwa huru kwa mujibu wa hadithi hii. La, alhajj Arafa. Watasimama watu katika viwanja vya Arafat. Hapo watu wengi wanaachwa huru na moto siku hiyo. Na wewe pia ukiwa katika watu waliofanya ibada ya haji, bila shaka utasimama na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali, na Allah subhanahu wa ta'ala ukamuomba akujalie na wewe katika wale watakaoachwa huru na moto. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihimul malaika. Allah subhanahu wa ta'ala anakurubia na pia akajifakhiri kwa ule wingi wa watu waliokuwa katika viwanja vya Arafa, akajifakhiri kwa malaika. Fayaqulu, akasema, madha arada haula, wanataka nini hawa? Taraku ahlahum wa awtanahum wa sarafu amwalahum. Watu wameacha nyumba zao, wameacha miji, wameacha familia, watu wameacha mali, biashara, wametumia mali zao, pesa, na mtu ametumia nguvu, mwili wake kwenda kutekeleza ibada ya hija. Wallahi watu hawataki isipokuwa kusamehewa madhambi na kuachwa huru na moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Waonaje wewe ukawa katika watu ambao Allah anajifakhiri, upo katika viwanja vile, umekwenda kwa ajili yake, umeitwa ukaitikia? Waonaje hilo? Ikawa kuna watu wengine wanahuzunika na kulia kwa sababu ameikosa safari ya haji, na kuna mtu anaweza kwenda kila mwaka hana habari na safari hiyo. Hii ni hasara, ndugu zangu waislamu. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.